Unataka kuniambukiza mimi malazi? Maana mtu kama unataka kukonza kama uzibe hivi mdomo wako na nguu. Wewe unachukua mdomo na acha tu. Wewe mimi nimekuja kukuuguza wewe. Wewe unataka kuniambukiza mimi magonjwa. Kama una TB yako unataka kuniambukiza mimi TB yako, ndio? Nakuuliza wewe mgonjwa, unataka kuniambukiza mimi TB? Mimi nakuja huku kukuuguza wewe. Nakuja kukuuguza wewe na wewe unataka kuniuguza mimi, nataka kunijazia mimi magonjwa, ndio? Ah ah. Watu hawakoi hivyo bwana. Wewe unakuja hapa mimi nakuona wewe mgonjwa. Kama mgonjwa unataka kukoa, hata hospitali huko hawajakuelekeza jinsi ya kukoa. Unakaa na wenzio unataka kukoa, unakoa una nguu. Unakoa tu unakoa, unataka kuniambukiza mimi magonjwa. Nipate TB yako. Ugonjwa gani unauma kama unataka kuambukiza wenzako wote? Mimi nimekuja hapa mzima mwenye na afya yangu, unataka kuniambukiza mimi malazi. Nipate ugonjwa na mimi niende nikakoa. Chukua nguu. Chukua nguu na zibi hivi na nguu. Unakuwa hivi atafu mimi nikupe kitu. Kopa maji unakunywa wewe na kikombe na mimi nakunywa maji. Ndio. Nataka kuniambukiza magonjwa. Huyu mgonjwa wako mimi nashangaa kweli. Hivi hamjamwelekeza mgonjwa jinsi ya kuugua. Mgonjwa akikoa ina maana nataka ashike na nguvu. Sasa nataka kuniambukiza tena mimi TB. Nimekuja kumuuguzia yeye na mimi aniambukizi magonjwa, si ndio? Hiza mama, huyu hana matatizo yoyote. Anaumwa tu kawaida, ana TB wala nini. Malaza kweli kutao nimekunywa mimi namsikia na koa tu kile nimekaa mimi namsikia unaona? Unaona sasa unaona shida hii? Mama kawaida wewe mamangu. Atatuambukiza magonjwa, atatuambukiza magonjwa daddy. Mwambie ndugu yako atatuambukiza magonjwa bwana. Usimnyanyapae, haumu chochote. Kwa tuna amani. Sasa mimi naenda kazini. Dada, baadaye basi. Sasa dad mimi nataka niulize swali. Unaenda mbona sasa mimi hapa sioni mbogo? Sijeleti mbogo, sijeleti chochote cha kupika. Sasa mgonjwa mwenyewe anakula nini mchana? Hela si nimeacha mimi. Kula vipi tena? Sasa hata kama umeacha hela, sasa hela itaenda nyie gengeni mama. Si inabidi uende ukatununulie. Naomba kwanza nenda kabla ujiti kazini mama yangu. Nini katununulie si mbogo. Nakuja nampikie mgonjwa, mgonjwa anakula na mimi mwenyewe nakula. Sasa wewe unataka kuenda kazini mgonjwa huyu mwenyewe hajapata hata chakula saizi mchana anakula nini mgonjwa mwenyewe? Mgonjwa anatakiwa kula huyu mgonjwa mama. Kwa hiyo nitoke hapa niende gengeni. Sasa mimi nitoke hapa niende gengeni mgonjwa mwenyewe abaki peke yake, si ndio? Alafu akipata tatizo kunyuma. Hivi mama, unachoongea unakisikia kweli katika masikio yako? Mama, sasa mimi nimekuja kumuuguza mgonjwa. Na kazi zote ndio maana mimi nimetaka msichana aje hapa nisaidie kazi. Sasa unanituma mimi tena niende gengeni kweli? Sasa mama, mimi nifagi uwanja. Nimioshe vyombo asubuhi. Nimisafi chonde kinimipiga. Hilo ni jukumu lako. Sasa saizi kwenda gengeni mama, wewe unaenda kununua gengeni, unaenda kutuchukulia si mbogo. Wewe mwenyewe unaona hali yangu mimi. Nitoki tena saizi hapa nini mpaka gengeni kununua mbogo. Afu mgonjwa mwenyewe anakaa na nani? Hilo ni jukumu lako kufanya kazi. Na ndio maana nimetaka msichana anisaidie kazi. Wewe mwenyewe umesema unaweza kazi. Ndio. Sasa mama, tena nini? Si unanielewa? Ulipokuja nimekushangaa kutokana na nini? Nataka mimi mfanya kazi anisaidie kazi zangu zote. Ninapotoka mimi kwenda kazini, dadangu ajaliwe kwa kila kitu. Kwanza kula nini? Sasa wewe unanituma tena niende mie gengeni. Nikupe mshahara, alafu nitume tena gengeni. Ah mama, usitaki nikuvunjie heshima. Mimi na heshima tuvunjiani mama. Mimi nimesema hivi, mimi nimepigiwa simu. Kwa mimi natakiwa nije kuuguza mgonjwa. Sasa kama nimekuja kuuguza mgonjwa, sasa tena mimi wa kumuuguza mgonjwa, niende tena gengeni. Nimesema hivi, nataka mfanya kazi aje kunisaidia kazi. Sijasema habari ya mgonjwa tupu mama. Mkoe mamangu, siwezi mimi nikakuvunjia heshima, lakini uko unapoenda mamangu utavunjia na heshima. Sasa kama kunivunji, mimi siwezi kuvunjia heshima kwa mamangu, lazima nikuheshimu. Kama kunivunjia heshima mama, naona tena. Kama unanivunjia heshima mimi naona hapa ndio unanivunjia heshima. Kwa sababu mimi nimekutuma wewe gengeni. Mimi umenitumi kazi sawa nafanya. Lakini mimi mama yako. Ukienda gengeni wewe ukileta kwani mimi nikipika hapa vinakuwa viliwi. Mimi si mama yako. Si unaniheshimu? Saa 7 hii na niende mimi tena gengeni. Na mimi naenda kazini, na kazi ndio kila kitu unajua. Sasa hizi tena ananiambia mimi tena niende gengeni mamangu ah. Sasa naenda, nimkute dadangu mama kala. Chonde mamangu. Nimkute dadangu kala. Tutaona vibaya. Baadaye. Kwani mimi mgonjwa? Boss ni yule, boss wewe? Maana mimi sielewi hapa, nataka kujua. Bosi ni yuli au bosi ni wewe? Bosi ni huyo ambaye unaongea naye hapa. Kama bosi huyu mkorofi. Bosi huyu ni mkorofi kwa sababu mimi mwenyewe vile vile nimekuja hapa na kuuguza wewe. Mimi nikitokea hapa niende gengeni na acha nyumba yenyewe peke yake hapa. Sasa inakuaje? Lakini hata sasa anawahi kazini mama. Anahamisha chelewa. Hizi kazi nyingine tutafanya shit.
kazi nafanyi njaa tu. Lakini kama si njaa hapana kufanya kazi kama hii. Hivi nitakuuliza jamani. Hii migombe yenye hii migombe. Hii migombe kwa nini inakuja kuota? Hii migombe inaota huko sababu gani? Kwa sababu mimi naona migombe inaota mikubwa mikubwa yenye na sijui kama inatumia uzazi wa mpango. Migombe yote haina hata gombe moja limebeba mtoto. Migombe yote yenyewe imekua tu mikubwa mirefu refu. Tofauti na migombe ya nyumbani kwetu jamani, eh? Sibuli kuikata na jaza mbu tu hapa jamani. Hii migombe inafanya kazi gani hapa? Migombe mikumi kumi, migombe haiwezi kubeba hata ndizi hata moja. Migombe mnaweka shamba mnajaza uchafu hapa mjini, una, mjini hapa kuna shamba kweli? Eh? Eti wewe mgonjwa. Mjini kuna shamba? Naweka ndizi hapa, ndizi zenyewe hazikui, naweka tu majani. Ah. Ni bwana luzangu nyumbani tu. Kutangu marini mina kuli ndizi kila siku. Kwanza mwenye ni shazo hii kulikuli. Mani mikuli ndizi, mani mikuli pepeta, mani mikuli mdifu. Kile kutu mina kula. Lakini hapo nakaa tangu nakunywa chai asubuhi basi unakaa tu. Mpaka usubiri mchana. Ujikule uga. Uga nyinyi mnapika mdogo. Ah. Mgonjwa kafanyaje? Dada yako? Siko na hapa mgonjwa. Mgonjwa liko na hapa mwenyewe. Yuko wapi sasa? Sisi kidogo milazi. Sisi mwenyewe yuko wapi? Maana ndani hayupo. Au labda kenti chooni. Ndani hayupo, chooni hayupo. Kote hayupo. Ndio hapo mgonjwa. Ndio nakuuliza wewe yuko wapi? Wewe si ndio uko naye hapa? Mama mimi niko na hapa sasa hivi. Mimi nimesinzi kidogo tu hapa. Tulikuwa wote hapa tunaongiungi. Mimi nimechoka kidogo sasa ngoni usinzi kidogo hapa. Mama bwana acha masiala. Dada yuko wapi? Hmm? Mgonjwa kidogo wa jambo. Labda kitu kwa mabwana zake. Mimi nitajua. Sikumi niseme nini. Mimi sasa nitajua mgonjwa kaenda. Siku zote mimi ndo nakaa naye ndo namjua. Chumba gani tena? Mchumba wewe umempa yeye. Mama yangu mimi sijui chochote. Mgonjwa. Wa mgonjwa. Mungu wangu jamani dadangu. Labda kidogo kuangalia chumba zake jamani mgonjwa. Chumba gani kwani? Mgonjwa mwenye kendu wapi. Mgonjwa takuchanganyo watu mgonjwa. Hati mgonjwa naondoku biku ni amshimi kuniyagi kwa jamani mgonjwa naondoku tu mwenye mgonjwa kwe jamani sheli jamani. Hmm? Wa mgonjwa! Mgonjwa! Dada. Hapa tena vipi? Nakuja kupunga upepo. Punga upepo hapa dada, angalia mazingira machafu yangu. Unakuja kupunga upepo vipi hapa? Unaumwa ndio katana ulitafute matatizo mengine kwenye makalo ya choo kweli? Nimechoka na mamako. So ananinyanyasa. Yaani amekuja kufanya kazi kana kwamba amekuja tukutembea. Sina amani, sina raha. Ana maneno ya kashifu kunikashifu ugonjwa wangu. Nimemwacha analala anakuluma tu mpaka ananikera. Ndio maana nimekuja kukaa huku. Sawa dadangu, sikia. Msio hivyo dadangu. Twende nyumbani, mkato nyumbani. Wao mjui yule mama mambo yake. Choka anakuja na mambo mie. Yaani mambo yake mimi hata siyaelewi. Mzoe tu twende. Nitalifanyia kazi. Msumbufu sana. Najua ushindi naye, ananisimanga. Nalijua hilo dadangu. Kini ndo tutafanyeje? Na huyu Aisha, mbona kaniweza huyu Aisha? Nanuka tuondoke dadangu. Kule tena.
Mimi nipo nisharudi. Twende, mimi nipo nisharudi. Sendi kokote. Nani ukatonda kidangu hapa kuchafu bwana. Mtu unaumwa tena ongeze na nini nyanyuka dada. Ongeze tena matatizo mengine. Asi mwenye kenda hapi. Sasa kaza kunsumbu sumbu mimi tu hapa. Nakaa naangaika na mawazo, nafikiri mtoto watu yuko hapi. Sia hapa mnarudi. Umeoni? Umemoni ndugu yako alifuku mbaya huyu. Mimi nimekuambia kabisa, mgonjwa huyu. Ameenda kutafuta watu wake huku. Mbona unarudi naye sasa? Wewe mgonjwa ulikwenda wapi? Nakuuliza ulikwenda wapi? Unataka kunipa kesi tu mimi hapa ndugu yako anioni mimi mbaya. Kumbe mwenye unapita unazululi zululi tu. Anakufanyi makusudi huyu bwana hata aumu. Sababu hata chakula chini anakula tu mwenye hata si mbembelezi. Anakula mwenye chakula amezi matonge makubwa makubwa na meza anakula. Sasa wewe si mgonjwa wewe. Unapita unazululi mimi mwenye nilikuwa nimelala hapa. Unataka kunipa kesi kwa ndugu yako. Alafu unajifanya mgonjwa chakula unakula vizuri. Akini ndugu yako unajifanya unazidiwa. Mbona tuko tumekaa na mimi hapa tunaongea? Mimi nasinzi kidogo unatoka hapa unaanza kuzululu. Afu nakuja mimi nipate kesi kwa ndugu yako. Eh? Hivi mnapendi maneno eh? Mnapendi nionekane mimi mbaya. Mgonjwa gani unakuwa kama wewe? Au unaona vipi kufanya kazi mndani unajifanya unaumwa umo? Kila siku unajikoli, shikoli, shikumbi mzimu. Huu mchochote wewe. Kwa sababu chakula chenye mimi sijakubembeleza hata siku moja. Tangu nimekuja hapa tunakula tu matongi. Nga matongi mimi nimega ngatongi nawe ngatongi. Ngatongi nawe ngatongi. Hii ni tabia mbaya unafanya mgonjwa. Naona sasa. Mgonjwa anaumwa kweli huyu. Sikizi nikwambie bwana. Huyu ndugu yako kapona. Hana ugonjwa wote safe kapona huyu. Anakoa tu anajikoolesha. Kama una shughuli nifanye nyingine niipe shughuli mimi nifanye. Nenda kanichukulie vitu gengeni mimi nikae pale nikuuzie. Mbona nifanye kazi nyingine za kufanya nipate mshahara wangu kuliko kukaa na mgonjwa ambaye mgonjwa mwenyewe tutakula tunakula vizuri. Mgonjwa kama haupo tunakaa tunaongea vizuri. Mgonjwa wewe ukirudi hapa anajifanya anazidi. Anakusingizia mgonjwa huyu mwenzako muongo. Hakuna mgonjwa hapa. Huyu ni mzima tu. Anataka kutafutia mimi matatizo nionekane mimi si muuguzi mgonjwa. Tabiga unanifanyia hii. Au unataka mimi hapa nifukuzwe kazi, nisifanye kazi, ndiyo? Mimi nimekuja kutafuta maisha bwana. Mimi sikuja hapa kutafuta ugomvi na watu. Wewe umekuja hapa mgonjwa na kama mimi naangalia na mgonjwa na wewe mgonjwa unanikimbia mimi. Taka nipati lawama na ndugu yako. Nionekane mimi sikuuguzi wewe. Spend matatizo mimi. Hebu niangalie kwanza mimi nafanya kazi bwana. Kazi nafanya unanioni. Alafu unanifanyia mimi shida. Unanifanyia mimi matatizo. Mimi spend matatizo. Mambo gani unanifanyia? Mimi naongea nyinyi mnanyamaza kimya. Naonekana mimi nagubu. Napendi kuongea ongea. Wakati vitu vingine mnanichokoza wenyewe. Wewe umenichokoza mimi mwenyewe. Nimesinzi hapa unaondoka. Si kama utafuti ugomvi na mimi unatafuti nini? Dada yako ni mimi mbaya. Wewe mtoto mdogo mimi nakaa kuangalia hapa mtoto mdogo wewe. Wewe mgonjwa mkubwa mzima unaenda kutafuta mabwana zako huko afu nakaa huko vichochoroni unajifanya unaumwa. Unaumwa nini wewe? Sasa umemkuta wapi mwenyewe? Sina kuuliza umemkuta wapi mwenyewe wewe mgonjwa wako? Sasa dada yako alifukuna dada yako mwenyewe alifukuna na alomba. Iki gari yani no slob tunakula mimi na wewe. Eh? Slob kwani mimi kushiba? Yaani ukaka kabisa ukijua kabisa nyinyi maana watu wa mjini huko hamshibagi. Ninatuongopea sisi tu sikijini. Mimi nikwambia ugali huu. Huu anakula mtoto wangu.
Zamani wakati nalia mtoto wangu ndo anakula ugali kama huu. Na mwenye mdogo. Mimi peke yangu nakula ugali nusu nalo kwa sababu kulima kwanza najua. Kulima najua, kupika najua. Sasa dadako anaondoka tuache sisi unga lobo. Unga lobo anakula nani na nani? Unatosha. Unatosha nini fanya uli bwana ugali wewe ugali mwingi huu. Wewe unasema ugali unatosha, mimi ugali nashiba huu. Mimi sinajilazimisha tukule. Wewe mwenyewe unajua kabisa. Ugali mwingi ugali gani? Fanye uli. Amna kubembelezana. Kwenye kula amna kubembelezana. Fanye uli. Ukijifanya kuli ni shauri yako.